Wuzo wuzo, ni JS tu muzinguos, nimejaa kuspana ha, kumasis tukis jamus. Liatus, unazawes kungabus, makazimim. Najua mazee mnashindwa ni aje, so nataka kuambia hiyo inaitwa reversed Sheng language. Ni simple, it only takes you 5 good steps. So, the first step is confidence. Yeah? Lazima utulie mazee, unacheki, hapa kuna pressure. So, ukikuwa na confidence, unaenda kwa step number 2. Step number 2, lazima ujue your whole sentence. Kama unataka kusema kitu, unajua sentence yote, hadi mwisho. Step number 3, unafahamu mazee, una convert kila word, ukirudisha na nyuma. So, take it for an instance, jina kama kuja. So, unachiki hiyo syllable ya mwisho, kuja, unaanza nayo. So, unasema ni jaku, jaku, umeget. So, ukisema jaku, hapo mazee, una reverse kila. Kama unataka kusema word mazee, ama sentence, una reverse kila word kwa hiyo sentence kwa akili before useme. Unadig, hapo sawa. Na step number 4, hapa kuna mazee ka trick. Unaongeza a little spicing. Unafu useme mazee, kwa kila word unaongeze hapo mwisho, the magical letter Z. Sijumu letter Z, ama Z, D, ama Z. Iyo, lazima uiongeze. Ya kuongeze tu kale ka spice. Unacheki, hapo sawa. Na ya mwisho mazee, step number 5, the most important. Go with the flow. Najua mazee liku nangoja kitu mazee jo gigantic ati kitu important. Zii, ukienda tu na flow mazee hii kitu inawaka. Jo, achinga upati situation. So, tuseme, umefika home. Alafu unapata masako anasema, upike food. So, unapata na maboys, yo story ilukatia mbaya. So, unafua ambiaje. Unasuka tu mazee unaambia, maboys kamini. Unafua kuambia ni ile sugar spice and everything nice. So mazee kwanza unafikiria utawaambiaje? Sentence umefikiria unasemaje? Mimi nilifika home nikapata masa anasema nipike food. So ukishafikiria hivyo unazikonvert zote kwa akili. Alafu unasema niaje? Maboys kamini. Unachapia niaje? Mimi nilika fix muhos. Nikatapas. Samas ana masas mazee nika fix diffus. Unajiki mazee cool. Una go with the flow. Maboyzo atakuangalia na sema noma sana. So mazi unadhani wewe zitopoa zi. Nataka nikuprove ni kitu simple. Yo, ulikuwa na new fall. Hii story ni real. Si story na rocket science mazi hapa. Hii story hapa Bena anatranslate ya live nikicheki. So Bena ambie wase mimi nakuja kwenu. Mimi chakuz nukwe. Ay, Buddha. Isha ingia. Ikitu ni raisi sana brazee. Raisi sana. Amy mnajia kuhis nukwez. Exactly. So wejua mazee bevusha. Kitu wamesema. Anakaa mko wako. Ama ni kwenu. Mini mafunto saizi. Isha ingia brazee. Wadi wadi. Chati kupia wewe. Jeje. So my fellow shenganistas. Mini taka mazee uende upigi hiyo training. Inaitwa orako. Pika tu orako tu hapo tu una chill. Pen and paper. Ikitu ni simple. I've been your host. Kamale. Na tumekafunga. Oh, zi. Ujaka funga. Mazejo hapa jo tunazoyana sana. Tunazoyana. So mazejo, please mazejo. Apo chini, comment, like, share. And above all, subscribe. Ni free mazejo, ni free. Ni bure. Subscribe. Oh, hey.